Bwana bwana safi sana. Eh bwana nimekuja ndugu yako. Nimekuja. Bwana nimekuja nikukopeshe kiasi fulani cha pesa. Kuna chasi. Una haraka. Mimi sina haraka, si unajua tena ndugu yangu. Yaani unahitaji kiasi cha pesa. Yes, nikukopeshe kama 30,000 chasi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Osi. Najua wewe ni mtu mzima. Labda nikikwambia hichi utakuwa mwepesi kunielewa. Mimi kwamba nimetoka kwenye matatizo hivi karibuni. Alafu nilitegemea labda ungekuja ungeniambia ndugu yangu shika hata 10. Tena leo hii unakuja unaniambia nikukopeshe 30,000. Hivi kweli wewe ziko timamu kweli? Kosa ukopa ndugu yangu pesa. Yaani ni kosa ndio kwa sababu mimi nipo kwenye, yaani nimetoka kwenye matatizo juzi. Alafu tena leo unakuja tena nikukopeshe tena. Sio tena uniambie pole ndugu yangu kwa matata. Tena nikukopeshe wewe. Halo. Yaani kiukweli umetoka kabisa nyumbani umejipanga uje nikukopeshe 30,000. Sasa mimi nijaribu kukopa pesa ili kitu gani? Labda ndio huwezi kuelewa, ndio maana nimekuuliza umejipanga kutoka nyumbani au kufuka tu kutoka njiani. Ah, nimejipanga. Nimejipanga. Ndio maana nikaja kwako. Basi tu ni kwambie kitu. Samahani lakini kwa ile akili zako zipo. Jua hivi, wewe ni mtu mzima. Mtu mkubwa. Sina hiyo hela namaanisha. Kwa wewe kama umefuata hela tu hapa, wewe amka. Nenda zao. Yaani jua hamna. Bro, mchawi sio lazima aje usiku, hata mchana. Anayekuja ni mchawi. Yaani wewe ni mchawi kwa mimi. Niamini ndugu yangu utanisupport katika hilo. Tena naambia mimi sina akili. Yaani kwa kichwa kilichopo timamu kama cha kwangu hakiwezi kusupport mwingine. Sawa. Kwa unanisaidiaje sasa? Cha kukusaidia? Ulikuja hapa hujaitwa. Ondoka bila kuaga. Cha kukusaidia. Nyanyuka, tembea. Babu, nachelewa, we nyanyuka, tembea basi. Ukiambua hivyo, fanya hivyo, basi fanya action. Sawa, nyanyuka, tembea, jua hiyo hela hakuna. Kama na mkeo pia amekwambia kwa kufika pale unapata, kama mbili pale, hakuna hela. Sawa. Basi poa ndugu yangu bana. Kama ndo hivyo fresh. Poa basi nenda sasa, unasubiri nini? Lakini siamini. Uamini mimi.